Uko sawa na yote malaika na mabawa yao. Wewe ndio na kuiga, wewe ndio mama yao. Mimi siwezi ku Hapana si hivyo. Aje. Ati dauga we mwega na ode alaika na amadhagu mao. Ode magwetaga we ni wenyina wao. Niko sawa na Hivyo ndiyo sasa utaimba aje na tunarekodi ngoma yetu bana, acha mchezo bwana. Unajua hii ngoma inafaa kuhit. Hii ngoma haiendagi hivyo. Hii inatakaga hivi. Sasa unajua ikiingiana na beat inafaa ku. Unaona sasa tunaharibu ngoma. Hebu tuende imba. Uko sawa na yote malaika na mabawa yao. Unafaa kuua, unabeberuka. Haya. Twende. Ati dauga we mwega na Ode alaika na madhagu mao. Ye mamba u. Ode maugaga newe mami na, wao. Digiuga. Oh. Uko sawa. Digiuga. Ugiuga. Oh, siya.